Today I want to look at the white throne of judgment. Leo tunataka tujifunze kuhusu kiti cha enzi cheupe cha hukumu. We're going to look at that white throne of judgment. Tunaenda kuangalia kuhusu kiti cha enzi cheupe cha hukumu. And you'll find that when I begin to talk about that, na tutapata ya kwamba nitakapoanza kunena kuhusu hayo, the Lord asked me to pull out specific items about the white throne of judgment. Bwana aliniuliza niweze kunena mambo kadha wa kadha kuhusu kiti cheupe cha enzi cha hukumu. And open up a complete understanding about the white throne of judgment. Alafu nifungue kikamilifu ili watu waelewe kiti cha enzi cheupe cha hukumu. And I thank the Holy Spirit for allowing me to do this. Alafu namshukuru Roho Mtakatifu kwa kuniruhusu nifanye haya. And I thank him so much for allowing me to do this. Ninambariki sana kwa kuniruhusu nifunze mambo haya. And so today we are going to look at in the process the nature of Christ Jesus. Alafu tukiendelea leo tutaangalia kuhusu utu wa Yesu Kristo. The person of Christ Jesus that you have not known. Utu wa Yesu Kristo ambayo hamjijua. So this is going to get very deep as usual again. Tutaingia ndani kabisa kama kawaida tena. I know now you understand when we say very deep. Ninajua sasa unaelewa tukisema tutajifunza kwa undani unaelewa ni nini. But let us go straight to the hard food first. Hebu tuingie katika vyakula vigumu kwanza. I want you to know. Nataka ujue. As we begin looking at the white throne of judgment. Tukiendelea kuangalia kuhusu kiti cha enzi cheupe cha hukumu. I want you to know that the most important thing that will finally count in your life as a Christian. Nataka ujue ya kwamba kitu cha maana ambayo utahesabiwa mwishowe katika maisha yako wa Ukristo. Is how did you prepare for the white throne of judgment of the Lord. Ni ulijitayarisha namna gani kwa ajili ya kiti cha enzi cheupe cha hukumu wa Mungu? Because the most important moment that will happen in your life finally now. Kitu cha muhimu sana ambao umekuwa ukijiandalia is to appear before the throne of judgment of the Lord. Ni kuonekana kuwa mbele za hukumu wa Mungu. Every person ever created. Kila mtu ambaye ameumbwa must appear before this throne. Lazima aende mbele za kiti hiki cha enzi. And based on the conversations that will take place at that throne. Na kulingana na maongezi ambayo yatatendeka katika kiti hicho cha enzi. Based on the spiritual deliberations that will take place in front of this throne. Kulingana na maongezi ya kiroho ambayo yataendelea katika kiti hicho cha enzi. Your destiny will be decided. Hatima yako utaamuliwa. So that is a very important part of the Christian walk. Sasa hiyo ndiyo sehemu muhimu sana ya mtembeo wa Mkristo. And to ignore that. Na kupuuza hiyo. Would mean ignoring the entire gospel. Inamaanisha wewe unakataa injili. Because the word of the Lord that was given to us. Kwa sababu neno la Bwana ambalo tulipewa. Is meant to prepare you for this very final event, finality. Tuletewa ili ituandae kwa ajili ya nyakati za mwisho. And I just want you to know. Nataka ujue. That in the process you will begin to understand the nature of Christ that you have not known. Ya kwamba tukiendelea na mafunzo utaelewa utu wa Kristo ambao wewe haujijua. And so today I want to begin by saying this. Nataka kuanza kwa kusema hivi. That Christ Jesus our Lord. Ya kwamba Kristo Yesu Bwana wetu. He is known as the anointed one of the Lord. Yeye amejulikana kama mpakwa mafuta wa Bwana. And you see this in the book of Isaiah 61. Na tunaona haya katika kitabu cha Isaiah mlango wa 61. Verses 1 to 3. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. You see it in the book of Matthew. Unaiona tena katika kitabu cha Mathayo. Chapter 3 when the Holy Spirit comes down and anoints him after baptism. Mlango wa tatu wakati Roho Mtakatifu alishuka na kumpaka mafuta baada ya ubatizo. And you see it in the book of Isaiah 42 verses 1 to 9. Na pia tunaona katika kitabu cha Isaiah mlango wa 42 mstari wa kwanza hadi wa tisa. Our beautiful Savior is known as the anointed one. Mwokozi wetu anajulikana kama mpakwa mafuta. And the other name for him is the Redeemer. He is our Redeemer. Na jina lingine lake ni Mwokozi. Yeye ni Mwokozi wetu. He is our Redeemer, our Savior. Yeye ni Mwokozi wetu, anatuokoa. And you see this in the book of John chapter 3 verse 16. Na tunaona hii katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. As the Redeemer, the Savior, the way to the Father, John 14 verses 1 to 6 also. Kama Mwokozi wetu, njia ya kuelekea kwa Baba, Yohana mlango wa 14 mstari wa 1 hadi wa 6. He is our comforter. Yeye ndiye mfariji wetu. When you are in trouble, you know that he comes and comforts you. Ukiwa katika shida anakuja anakufariji. He is your healer. Yeye ndiye mponyaji wako.
yako. He is the great physician. Yeye ndiye tabibu mkuu. He is our healer, the great physician. Yeye ndiye mponyaji wetu, tabibu mkuu. The doctor of all doctors. Daktari wa madaktari. When all the doctors have now said that you cannot be healed. Wakati madaktari wote wamesema ya kwamba sasa wewe hautaponywa. That is when now he comes and heals you. Hapo ndipo anaingia na anakuponya sasa. We have also seen him as our friend. Na tumemuona pia kama rafiki yetu. He is the one that is our savior and redeemer and friend. Yeye ndiye mwokozi wetu na pia rafiki yetu. We have also seen him as the son of God. Pia tumemuona kama mwana wa Mungu. The wonderful son of God, we sing about the darling of heaven. Mwana wa Mungu mkuu, kipenzi cha binguni. He is the Messiah. Yeye ndiye Messiah. He is the high priest interceding for you. Yeye ndiye kuhani mkuu anayekuombea. He is the beautiful Lord. Yeye ndiye Bwana mzuri kabisa. He is the great Lord. Yeye ndiye Bwana mkuu. And he has been there with you. Amekuwa hapo na wewe. For you. Kwa ajili yako. And that's why he came. Na hiyo ndiyo kwa sababu alikuja. And today. Na leo. I just want to bring you another notch. Bring you up another level. Nataka ni kuelekeze tena katika kiwango kingine cha juu. In knowing Christ Jesus. Kwa kumjua Yesu Kristo. And today you are going to mature up. Na leo wewe utakomaa. Because remember he said he's coming for a mature Christian. Kumbuka alisema anarudi kwa ajili ya Mkristo ambaye amekomaa. I want to teach you the nature of Christ that the church has not taught you. Nataka nikufunze asili utu wa Yesu ambayo kanisa haijakufunza tena. That's why I want to look at the white throne of judgment. Hiyo ndio kwa sababu nataka niangalie kiti cha enzi cheupe cha hukumu. And you are going to be very surprised in this conversation. Na hakika katika maongezi haya na Bwana utashangaa. Let us go straight as we begin to lay the foundation. Hebu tuende moja kwa moja tukiendelea kuweka msingi. Christ the judge. Kristo hakimu. Let's look at the other nature of Christ. Hebu tuangalie utu mwingine wa Yesu. That the church has not taught you much about. Enye kanisa alijifunza zaidi. The book of First Chronicles, somebody. Tuende katika kitabu cha mambo ya nyakati ya kwanza. First Chronicles, we go to chapter 16. Tuende katika mlango wa 16. Again, I'm saying First Chronicles. Nasema mambo ya nyakati ya kwanza. Chapter 16. Mlango wa 16. And you are allowed to write these notes at home. Umeruhusiwa uandike haya hapo nyumbani. It is very important you do that. Ni muhimu sana ufanye hivyo. Again, First Chronicles. Mambo ya nyakati ya kwanza. Chapter 16. Mlango wa 16. We're beginning to lay the foundation of this teaching. Tunaanza kuweka msingi wa mafunzo haya. So you can know the other nature of Christ. Ili uweze kujua utu mwingine wa Yesu. That has not been taught to you. Yenye haujafunzwa bado. You have been taught the sweet Christ. Wewe umefunzwa Yesu mtamu. Caramelized. Sweetened. Yesu ambaye amefanywa mtamu. But there is no way you can be able to manage as a Christian until you have known Christ fully. Na hakuna venye unaweza kuendelea na maisha yako ya Ukristo kama haujemjua Yesu kikamilifu. And today I am bringing you to the white throne of the Lord. Na leo nakupeleka katika kiwango kingine ambacho ni kiti cha enzi cheupe cha Bwana. The white throne of judgment. Kiti cha enzi cheupe cha hukumu. Let us begin this teaching so you can begin to prepare. Remember that after this teaching. Tuanze mafunzo haya ili uanze kujiandaa. Kumbuka baada ya mafunzo ya siku ya leo. You will begin to prepare yourself for this mighty day. Utaanza kujiandaa kwa ajili ya siku hii kuu. It would be completely useless for you to dance in the church, to talk in tongues, and not prepare for this day. Haitakuwa ni faida kwako kucheza kanisani, kuongea kwa ndimi na ujiandai kwa ajili ya siku hii. It would be completely useless. Haitakuwa ya maana. For you to dance in church. Ili wewe ucheze kanisani. Tongue talking. Uongee kwa ndimi. Jumping up. Ukiruka ruka. And then you are not prepared for this day. Alafu haujiandaliwa kwa ajili ya siku hii. So even as I begin this foundation of this teaching. Hata ninapoanza msingi huu wa mafunzo haya. I want you to know that the purpose is to make you prepare for this mighty day. Nataka ujue ya kwamba kisababu ni ili uandaliwe kwa ajili ya siku hii kuu. This is the finality of your walk as a Christian. Hii ndio mwisho wa mtembeo wako kama Kristo. And I want you to understand. Nataka uelewe. That in the process. Ya kwamba tukiendelea na mafunzo. I am deliberately preparing this by the Holy Spirit that you are able to know what are the things that count most when you finally appear before the Lord at that white throne. Nina kuandaa kupitia Roho Mtakatifu ili uweze kujua ni mambo gani ambayo utahesabiwa sana
wakati utaonekana katika kiti cha enzi cha Mungu. The purpose of these teachings are tailored to prepare you. Na sababu cha mafunzo haya ni kukuandaa wewe. 1 Chronicles 16:33. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 33. Hear what he says here. Sikia chenye Biblia inasema hapa. He says, then the trees of the forest will sing, they will sing for joy before the Lord, for he comes to judge the earth. Biblia inasema ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. So you begin to understand that the beautiful Jesus, unaanza kuelewa ya kwamba Yesu mzuri, the wonderful Redeemer, the darling of your heart, yeye mwokozi wetu, kipenzi cha moyo wako, your Redeemer, mwokozi wako, your Comforter, mfariji wako, your Healer, mponyaji wako, the one that has been there loving you and blessing you, yeye ambaye amekuwa pale akikupenda na kukubariki, the Father is beginning to tell you here, baba anaanza kukueleza hapa, that actually when he finally returns, ya kwamba atakaporudi, he is coming to judge the earth, anakuja kulihukumu nchi. Hallelujah. Hallelujah. Let us continue laying this foundation. Hebu tuendelee kuweka msingi. We want to understand the white throne of judgment of the Lord. Nataka tuelewe kiti cha enzi cheupe cha Bwana. The other nature of Christ. Utu mwingine wa Yesu. The nature of Christ that the church has not taught you. Yenye kanisa alijekufundisha. I know you've been taught a sweet gospel. Najua umefundishwa injili tamu. You've been taught a sweet Christ Jesus. Wewe umefundishwa Yesu mtamu. But now I'm bringing you to the finality of your walk with him. Na sasa nakuleta katika mwisho wa mtembeo wako na yeye. Revelation chapter 3 somebody. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mtu. Revelation chapter 3. Ufunuo mlango wa 3. Tuende pale katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Hallelujah. Hallelujah. Revelation chapter 3. Ufunuo mlango wa 3. Just two verses as I lay this foundation. Tusome tu mistari miwili tukiendelea kuweka msingi. And I want you to pay specific attention, listeners. Nataka uwe makini wapendwa wasikizaji. As we continue with this night. Tunapoendelea na haya usiku wa leo. I want you to look at the items, the issues that count most on the day you appear before the Lord. Nataka uangalie mambo ambayo ni ya muhimu wakati utaonekana mbele za kiti cha enzi cheupe cha hukumu. I want you to know that this is end time teaching that will prepare you finally. This is hard food. Nataka ujue ya kwamba haya ni mafunzo ya nyakati za mwisho, ni vyakula vigumu. That will prepare you to mature up because he's coming for a mature bride. Chakula ambacho kitakuandaa ili uweze kukomaa kwa sababu anakuja kwa biharusi ambaye amekomaa. I know you have heard about sow a seed here, get a miracle right away. Najua umesikia injili ambayo watu wanasema panda mbegu hapa upate miujiza. Mara moja upate miujiza baada ya mbegu. The cars, the homes, the whatever, heal me now. Upate magari, upate manyumba kubwa kubwa na hayo yote, niponye sasa. Niponye sasa hivi. But okay now, time has changed. Lakini majira yamebadilika. Now this is hard food. Na sasa hii ni chakula kigumu. Now, finally you are moving closer. We are within the last days now. We're in the end time. Mwishowe sasa unaelekea karibuni. Sasa tuko katika nyakati za mwisho. And now we are going to the most important things that matter most. Na sasa tunaenda katika mambo ya maana sana katika majira haya. When you finally appear before the throne. Wakati wewe unaonekana mbele za kiti cha enzi cheupe cha hukumu. Twende. 5 and 6 only 2 for the. Twende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Just for laying the foundation. Ili tuweke msingi. He says, he who comes will like them be dressed in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angels. That's verse 5. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 5 ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Verse 6. He who has ears, let him hear what the Spirit says to the churches. Mstari wa 6 Biblia inasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. I am already introducing something at the white throne of judgment to you tonight. Sasa nakutambulisha na kueleza kitu katika kiti cha enzi cheupe cha hukumu. We see the white dressing, the white robe. Tunaona mavazi meupe.
And we see that there is a book now. Na sasa tunaona ya kwamba kuna kitabu. There is a book of life. Kuna kitabu cha uzima. And all of a sudden you begin to understand. Na baada ya muda mchache utaanza kuelewa. That actually is so important, make sure that your name is found in that book. Ya kwamba uhakikisha kwamba jina lako linapatikana katika kitabu hicho. I know we have walked, we have enjoyed, we have laughed, we have blessed. Najua tumetembea, tumesherekea, tumebariki. We have danced. Tumecheza. We have jumped up and down tongue talking. Tumeruka tukinena ndimi. But right away as I begin to lay this foundation. Lakini sasa hivi nikiendelea kuweka msingi. You begin to understand that actually there is a book. Unaanza kuelewa ya kwamba hakika kuna kitabu. That, my name needs to be in that book. Ya kwamba jina langu lazima liwe katika kitabu hicho. Now we are beginning to talk about the things that really matter. Sasa tunaanza kuongea kuhusu mambo ambayo ni ya maana sana. And I hear the white robe. Na ninaona vazi jeupe. That he's talking about here. Ambayo ananenea hapa. I hear about it right now. Ninasikia kuhusu vazi hilo. And then he says now to make sure your name is in that book. Alafu anasema hakikisha kwamba jina lako liko katika kitabu hicho. I am introducing a book. Ninakueleza kitabu katika kiti hiki cha enzi cheupe cha hukumu. Let us continue laying this. Acha tuendelee kuweka msingi. Now you begin to understand. Sasa utaanza kuelewa. That there is a book. Kwamba kuna kitabu. And in all the things you have done on earth. Na kwa mambo yote umeyatenda hapa ulimwenguni. It turns out to be very critical that your name rather be found in that book. Inageuka ya kwamba ni muhimu sana jina lako lipatikane katika kitabu hicho cha uzima. It is critical that your name be found. Ni jambo la muhimu sana ili jina lako lipatikane pale. Let us go straight to the book of Daniel. Hebu tuende katika kitabu cha Danieli. What a mighty day for the nation of Kenya. Siku muhimu kiasi gani kwa ajili ya taifa hili la Kenya. Daniel 12. Tuende katika kitabu cha Danieli mlango wa 12. Daniel 12, somebody. Kitabu cha Danieli mlango wa 12 mtu. I'm just laying a foundation on the end time teaching, the white throne, somebody. Ninaweka enzi cheupe cha hukumu. Ninaweka msingi katika kiti cha enzi cheupe cha hukumu. And I'm so excited that the Holy Spirit allowed me to reveal this, to teach this to you. Nina furaha sana kwa sababu Roho Mtakatifu aliruhusu ili nikufunze haya. It is time for hard food. Ni wakati wa vyakula vigumu. For the church to prepare for the last day. Ili kanisa lijiandae kwa ajili ya nyakati za mwisho. For the bride of Christ to prepare. Ili biarusi wa Yesu ajiandae. Okay, the book of Daniel 12. Tuende katika kitabu cha Danieli mlango wa 12. Verses 1 to 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Laying the foundation on tonight's teaching. Tunaweka msingi kwa mafunzo ya leo. On the white throne of judgment. Katika kiti cheupe cha enzi cha hukumu. Verses 1 to 4, Daniel 12. Tusome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Danieli 12. I'm going to read all the four. Nitasoma zote. And then he will read in Swahili. Alafu nitatafsiri. It says, at that time, Michael the great prince who protects your people will arise. There will be a time of distress such as has not happened from the beginning of nations until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Listen to me, somebody. Whose name is found written in the book will be delivered. Multitudes who sleep in the dust of the earth, those are the ones that have died already, will be awake, some to everlasting life, and others to shame and everlasting contempt. Those who are wise will be like the brightness of heaven, and those who lead many to righteousness will be like the stars forever and ever. But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge. Hallelujah. Hallelujah. Danieli mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamae upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakaye onekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu
hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Listen to me, listener. Nisikize wapendwa wasikizaji. He is talking about the book. Anaongelea kitabu. He is talking about in this book. Anaongea kwamba katika kitabu hiki. It is so critical that you find your name written in this ni book. Ni muhimu sana jina lako lipatikane limeandikwa katika kitabu hiki. Then you begin to understand that ever since you were born. Na alafu utaanza kuelewa ya kwamba tangu uzaliwe. And created by Jehovah God. Na uumbwe na Jehovah Mungu. He created you and the most important thing ever that you should have been doing with your life. Alikuumba lakini kitu cha muhimu ambacho unafaa ufanye na maisha yako is to prepare to make sure that your name enters this book of life. Ni kujiandaa na uhakikisha kwamba jina lako linapatikana katika kitabu hiki cha maisha. But how can your name enter this book? Lakini jina lako linaweza kupatikana namna gani katika kitabu hiki cha maisha? He is saying that even the dead that are asleep in the dust of the earth. Anasema hata wafu ambao wanalala katika vumbi ya ulimwengu ya dunia. On that day they will completely come up. Siku hiyo watafufuliwa, watainuka tena. What a mighty day, somebody. Ni siku kuu kiasi gani mtu. On that day they will all be resurrected, they will be raised up. Anasema siku hiyo wote watafufuliwa. And it's so critical because he's saying. Ni muhimu kwa sababu anasema. Inside here is talking about some of the things that surely will constitute your name being written into that book. Ananena kuhusu baadhi ya mambo ama vitu ambavyo vitafanya jina lako liandikwe katika kitabu hicho. He's already mentioning them there as we lay the foundation. Anazitaja hapa wakati tunaendelea kuweka msingi mtu. Because you begin to understand that the most important thing you should do with your life. Kwa sababu unaanza kuelewa ya kwamba kitu cha maana sana ambayo inafaa ufanye na maisha yako. As a Christian. Kama Mkristo. Is to ensure that your name is written in that book. Ni kuhakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu hicho. And the way we read the book of Revelation. Na jinsi tumesoma kitabu cha Ufunuo. You hear him say, please don't blot out my name from the book of life. Anasema tafadhali usivute jina langu kutoka katika kitabu cha uzima. Not only writing it there. Na sio kuandika tu pale. But to ensure that it is kept there. Lakini uhakikisha kwamba limewekwa pale. It is not blotted out of that book. Halijevutwa katika kitabu hicho. We are just laying a foundation. Tunaweka tu msingi mtu. And let's see very clearly what he says here about the book. Hebu tuone chenye anasema kuhusu kitabu hicho. And he says in verse 2, some of them will awake to shame, everlasting shame. Anasema wengine watafufuliwa kwa ajili ya aibu, aibu ya milele. If you find that your name is not in this book. Ukipata ya kwamba jina lako halipatikani katika kitabu hiki. Everlasting shame. Utapata aibu ya milele. And this is happening under the authority of our Lord Jesus. Na hii inatendeka chini ya uwezo, chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. The book of life. Kitabu cha uzima. Of the Lamb of God. Wa mwana kondoo wa Mungu. And he says those whose names will be in there. Anasema wale ambao majina yao yatapatikana pale. They are going to be delivered. Watakombolewa. They will be in glory. Watakuwa katika utukufu. And those whose names are not there. Na wale ambao majina yao hayapatikani pale. Everlasting shame. Watapata aibu ya milele. So the Redeemer. Sasa Mwokozi. The sweet Jesus. Yesu mtamu. The beautiful Lord. Bwana mzuri. All of a sudden now will be able to shut doors. Sasa atakugeukia na kufungia milango. We are already seeing this here. Tunaona haya sasa hapa. But let me ask you one thing. Acha nikuulize kitu kimoja. What will make your name be in that book and stay in that book? Ni nini itafanya jina lako liwe katika kitabu hicho na likae katika kitabu hicho? Just from the book of Daniel here. Hebu tusome katika kitabu hiki cha Danieli hapa. See very clearly what is important, what is critical to the Lord for your name to be in the book of life. Tunaona wazi kabisa cha muhimu sana ya kufanya jina lako liwe katika kitabu hicho cha uzima. All throughout this night. Na usiku wa leo tukiendelea. I have asked you tonight. Nimekuuliza usiku wa leo. As we continue. Ya kwamba tunapoendelea. Because the Holy Spirit caused me to deliberately do this. Kwa sababu Roho Mtakatifu anifanya nifanye hii. Kimakusudi yani. So you can begin to see the things that are so important that will make your name appear in that book. Ili uweze kuelewa vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo vitafanya jina lako lipatikane katika kitabu hicho cha uzima. Let's start with the first one you see in Daniel here. Tuanze katika kitu cha kwanza ambacho tunaona katika kitabu cha Danieli hapa. Daniel 12, 1 to 4 we just read. Tumesoma kitabu cha Danieli mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu tuangalie mstari wa 3. Those who are wise will shine. Na walio like the brightness of heaven. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. And those who lead many to righteousness like stars forever and ever.
ever. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. That means hiyo inamaanisha it is very critical to the Lord Jesus. Ni muhimu sana kwa Bwana Yesu that when you receive the Lord, ya kwamba unapompokea Bwana, that you do what is called evangelism. Ya kwamba ufanye chenye inaitwa uinjilisti. Hallelujah. Lead many people into righteousness of the Lord. Uongoze watu wengi katika ukweli wa Bwana. You begin to see that that is important for your name to appear in the book. Unaanza kuona ya kwamba hiyo ni muhimu ili jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima. No, I am not a pastor, I am just a mshirika. Hata kama mimi tunasema mimi sio mchungaji, mimi tu ni mshirika. I have not been called. Mimi sijaitwa. And yet now we see that for your name to appear there, if you want to shine, na, you must lead many into righteousness. Na sasa tunaona ili jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima, ili ungae, lazima uongoze wengi katika haki ya Mungu. I am telling you tonight. Nasikueleza usiku wa leo. By the end of this night. Baada ya usiku huu. You will surely prepare yourself for Christ. Wewe utajiandaa kwa ajili ya Yesu. He's saying like the brightness of heaven, and those who lead many to righteousness will be like the stars forever and ever. Biblia inasema ya kwamba na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. You begin to understand that actually, unaanza kuelewa ya kwamba hakika, being a Christian is a calling. Kuwa Mkristo ni mwito. He has already called you. Tayari amekuita. And you are supposed to testify. Na unafaa ushuhudie. Give testimony on the risen Christ. Toa ushuhuda kuhusu Yesu aliyefufuka. Not to lead many to prosperity. Sio kuongoza wengi katika ufanisi. Not to lead many to I don't know whatever. Sio kuongoza wengi kwa vitu hivyo ambavyo sijui. Many into the righteousness of the Lord. Lakini kuongoza wengi katika haki ya Bwana. This book. Kitabu hiki. Hallelujah. Let's continue developing this thing. Tuendelee. Hallelujah. Let's continue building on this. Tuendelee kujenga katika msingi huu. Psalm 69, somebody. Now we will be able to know. Sasa tutaelewa. The open truth has come now. Ukweli tayari umeonekana sasa. So when you dance in the church. Sasa unapocheza na kukatika kanisani. You tell people I'm a Christian, I'm heaven bound. Headed to heaven. Mimi ni wa mbinguni, naenda mbinguni express. I want you now to be deep in saying that. Nataka uwe ndani, uwe na katika ile hali ya undani unaposema hivyo. Your name in the Lamb's book of life. Kama jina lako katika kitabu cha mwanakondoo wa uzima. Let me tell you something about this book. Wacha nikueleze kitu kuhusu kitabu hiki. This book was set up by the Lord our God. Kitabu hiki kiliwekwa na Bwana Mungu wetu. Much earlier for Christ Jesus. Hapo mwanzo kwa ajili ya Yesu Kristo. This is a very important book and the Lord has complete authority. Ni kitabu cha muhimu sana na Bwana ana mamlaka yote. Absolute authority unto the names that are written on that book. Ana mamlaka yote katika majina ambayo yameandikwa katika kitabu hicho. Psalm 69 verse 28. Zaburi mlango wa 69 mstari wa 28. Something else about this book. Kitu kingine kuhusu kitabu hiki. That you should know as a Christian. Yenye nafaa ujue kama Mkristo. After they have sinned. Baada ya hao kutenda dhambi. Look at what David is saying here verse 27. Angalia chenye Daudi anasema hapa, tusome kuanzia mstari wa 27. He says charge them with crime upon crime and do not let them share in your salvation. And then 28 he says may they be blotted out of the book of life and not be listed with the righteous. Biblia inasema katika mstari wa 27 hadi 28 ya kwamba waongezee uovu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako, na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. He said, may they be blotted out of the book of life. Anasema wafutwe katika chuo cha uhai. And not be listed with the righteous. Wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. You begin to understand that actually your name can be written there and then blotted out. Unaanza kuelewa ya kwamba jina lako linaweza kuandikwa hapo alafu lifutwe. It can be completely wiped out, blotted out by the Lord. Inaweza kufutwa na Bwana. The darling of heaven, the Lord Jesus. Kipenzi cha mbinguni, Bwana Yesu. Actually, the other side of him is that actually he's capable of wiping out your name, blotting out your name out of this book. Upande mwingine wa utu wake ni kwamba anaweza kukufuta katika kitabu hicho cha uzima. You are lover, he loves you. Amekupenda, yeye ni pendo. The other side of him
is that actually he can really blot out your name. He can cross out and wipe it out. Upande mwingine wake ni kwamba anaweza kulivuta jina lako katika kitabu hicho cha uhai. If you have just joined us on radio, kama wewe umeungana na sisi hapo, today we are talking about end time. Leo tunaongea kuhusu nyakati za mwisho. And we are talking about the white throne of judgment of the Lord Jesus. Na tunaongea kuhusu kiti cheupe cha enzi cha hukumu. Every living being will have to testify before the throne. Na tunasema ya kwamba kila kiumbe chenye uhai kitatoa ushuhuda mbele za kiti hicho cha enzi. And we have said that your life on earth is to prepare for appearing before this throne. Na tunasema ya kwamba maisha yako hapa ulimwenguni ni kwa ajili ya kujiandaa wakati utafika mbele ya kiti hicho cha enzi cheupe. At this throne there is a book. Na tunaona katika kiti hiki cha enzi kuna kitabu. There is a book at this throne. Kuna kitabu hapa. And this is the book of life. Na hii ni kitabu cha uhai. And let me just make you aware. Wacha nikujulishe tu. There is another book also. Kuna kitabu kingine pia. But I'm not yet going to touch on that one. Na siwezi kuguzia hiyo tena kwanza. I am still touching on the book of life. Bado ninaguzia kuhusu kitabu cha uhai. And we find that he's saying it is critical that you make sure your name is found in that book. Na tunapata ya kwamba anasema ni muhimu uhakikisha kwamba jina lako linapatikana katika kitabu hicho cha uhai. Kama wewe ni Mkristo, it is so important that your name be found in that book. Ni muhimu jina lako lipatikane katika kitabu hicho. That is now the finality of your Christianity. Hiyo sasa ndio mwisho wa Ukristo wako. I did this, I prophesied here, I built what, I built churches, I walked like this, I paid for orphans, I picked them from the streets, but it's so critical that your name be found in this book. Nilifanya hii, nikatabiri hii, nikaanzisha makanisa mengi, nikahubiri katika makanisa mengi, lakini cha muhimu ni kwamba jina lako lipatikane katika hiki kitabu cha uhai. And we saw that in Daniel he was saying it is so critical that if you want your name to be found in this book, then you have to get out and lead many to righteousness, the righteousness of the Lord, otherwise your name will not be in this book. Na tunapata ya kwamba katika kitabu cha Danieli ya kwamba ukitaka jina lako liwe katika kitabu hiki, ni lazima uweze kuamuka na kuongoza watu katika haki ya Mungu. La sivyo jina lako halitapatikana katika kitabu cha uhai. Tomorrow you need to wake up and evangelize the whole village and town. Kesho unafaa uamke na uanze kufanya ulinjilisti. If you want your name into this book. Ili ukitaka jina lako lipatikane katika kitabu hiki. And look at what he says now here. Angalia chenye anasema hapa sasa. He says the same Lord that has loved you and healed you. Anasema Bwana huyu ambaye amekupenda na kukuponya. He is capable of blotting out your name. Anaweza kufuta jina lako kutoka katika kitabu hicho. And he says let you not be listed among the righteous, which means to be in that book you must be living in righteousness. You must be a righteous person. Biblia inasema hapa ya kwamba na jina lako halitaandikwa miongoni mwa majina ya wenye haki. Inamaanisha ili jina lako lipatikane hapa lazima uishi katika ile njia ya uhaki. You begin to understand which people are going to be found in this book. Unaanza kuelewa ni watu gani watapatikana katika kitabu hiki cha uhai. I want to be very slow. I don't want to be reckless with your heart tonight. Mimi nataka niende pole pole. Sitaki niwe na haraka na moyo wako usiku wa leo. I want to take you very slow into this thing. Nataka nikupeleke pole pole katika mafunzo haya. I don't want to break your heart tonight. Sitaki nivunje moyo wako leo. All I'm telling you tonight. Na kuambia hivi usiku wa leo. The Lord says. Ya kwamba Bwana anasema that this book will contain the names of the righteous ones. Ya kwamba kitabu hiki kitabeba majina ya wenye haki. And we are going to walk very slowly into the things that matter most the Lord. Na tutaingia katika mambo ambayo ni ya muhimu sana mbele za Mungu. Let us jump into the book of Revelation 13. Twende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13. Mlango wa 13 Ufunuo. We are building a foundation. Tunajenga msingi. I'm just handling the book now. Sasa ninashika kitabu hiki. We are talking about the book. We went to the throne and we found that there is a book there. Tunanena kuhusu kitabu. Tulienda katika kiti cheupe cha enzi cha hukumu na tukapata ya kwamba kuna kitabu cha uhai pale. And now we are handling this book. Na sasa tuko katika kitabu hiki. And we found out that it's extremely critical in your life that you have your name written in that book. Na tunapata ya kwamba ni jambo la maana sana ili jina lako lipatikane limeandikwa katika kitabu hicho. You will begin to understand that your prayers are going to change even tonight. Na utaanza kuelewa ya kwamba hata maombi yako yatabadilika usiku wa leo. Lord, take me to heaven. Lord, please bring me to heaven. Lord, please heal me. Lord, give me this. Your prayers will change. Lord,
Please ensure that my name is written in the book of life, the Lamb book of life. Bwana nipeleke binguni, Bwana niponye, Bwana nipe hii. Utaelewa leo ya kwamba, maombi ya muhimu kabisa ni kwamba jina lako lipatikane katika kitabu hicho cha uhai. Hallelujah. Hallelujah. Revelation 13, we are still building the foundation on the white throne. Ufunuo wa Yohana mlango wa 13, tunaendelea kujenga msingi katika mafunzo haya kuhusu kiti cheupe cha enzi cha hukumu. Verse 8 of Revelation. Tusome 13. Mstari wa 8 wa Ufunuo mlango wa 13. Listen to what he says here. Sikia chenye anasema hapa. All inhabitants of the earth will worship the beast. All whose names have not been written in the book of life belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. Biblia inasema hapa ya kwamba na watu wote wakaao juu ya inchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Listen to me, precious listener. Munisikize watu wa dhamana. He's telling you that please make sure your name is found in the Lamb's book of life. Otherwise, you will worship the beast. Anakuambia ya kwamba tafadhali upatikane ya kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uhai cha mwanakondoo. Kama sio hivyo wewe utamwabudu yule mnyama. Listen to me very carefully. Nisikize kwa makini. In Matthew 24, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24, Jesus himself, Yesu Kristo mwenyewe, gave the prophecies and he said, they asked him, when will this end of age come? Alitoa unabii na wakamuuliza ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni siku gani? And he said, when you see the fig tree begin to sprout and produce leaves. Na akasema ya kwamba wakati utakapoona mtini ukichupuka na inaanza kutoa matawi, then you should know that the end time has entered. Utajua ya kwamba tumeingia katika nyakati za mwisho. And in the teaching that we had about the rapture. Na kwa katika mafunzo ambayo tulikuwa nayo kuhusu unyakuzi, we saw that the fig tree is the nation of Israel. Ni taifa la Israeli. And we saw that in 1948 Israel was formed. Na tunaona katika mwaka wa 1948 Israeli ilianzishwa. And then he said that immediately that has happened, then you will move into a period of the beginning of birth pain. Na tunaona ya kwamba baada ya hayo tunaingia katika ile wakati wa mwanzo wa utungu. And during that time, na katika wakati huo, there will be earthquakes. Kutakuwa na mtetemeko wa ardhi. There will be floods. Kutakuwa na mafuriko. There will be rumors of wars. Kutakuwa na matetezi ya vita. Nation will fight nation. Taifa litapigana na taifa lingine. Pestilences. Kutakuwa na magonjwa ambayo hayana tiba. And when you look at some of these things, listener. Na ukiangalia baadhi ya vitu hivi mpendwa msikizaji, why was the Lord sending me to prophesy the tsunami before it happened in 2004? Kwa nini Bwana alinituma niweze kutabiri kuhusu tsunami kabla haijatendeka mwaka wa 2004? Why was the Lord sending me to prophesy the Katrina that hit New Orleans in the US before it happened? Kwa nini Bwana alinituma niweze kutabiri kuhusu Katrina ambayo ilipiga mji wa New Orleans kabla itendeke mwaka wa 2005? Why have I been and why am I still prophesying the war that is coming in Iran that I saw before even anything appeared in the news about that war? Kwa nini nimekuwa na kwa nini ninaendelea kutabiri kuhusu vita ambayo itatendeka kule Iran? The nuclear war. Vita ya kinuklia ambayo itatendeka kule Iran niliyotabiri. Till now we see it in our news na, TVs. Mpaka sasa tunaona katika vyombo vyetu vya habari, katika runinga yetu tunaona mambo haya. Why did I at Kapkatet warn that there is judgment coming to the United States of America, the East Coast, and I said Florida? Until now you saw the floods what took place. Kwa nini nimetabiri nikiwa Kapkatet ya kwamba kutakuwa na hukumu ya Mungu kule Amerika, kule Florida? The East Coast, Florida, I mentioned my name in all the three weekends at Kirinyaga, at Kapkatet, in the TV program that said, watch out the East Coast of America, watch out Florida. I called Florida my name. We aired and look at what happened. Look at 20,000 people rushing, floods, everything East Coast swept. Angalia, nilitabiri kuhusu hukumu ya Mungu ambayo inapiga sehemu hizo karibu na bahari kule Florida na sehemu hizo nilitaja kwa majina. Nikatabiri Kapkatet kule Kirinyaga na sehemu hizo zingine. Angalia, tunaona katika vyombo vya habari mafuriko imepiga watu kule. Angalia vyombo vyenu vya habari sasa. Tropical storm Alberto. Wanaita Alberto. And it destroyed ripping buildings, destroyed 20s of thousands of people escaped, ran for their lives. Iliharibu majumba kubwa kubwa. Watu wakatoroka kwa ajili ya maisha yao. And I told them the Lord took me to the movie theaters. Na nikawaambia kwamba Mungu alinipeleka katika penye wanatengeneza filamu.
And I said, cinema. Please, Da Vinci Code. God is angry now. Na nikasema tafadhali Da Vinci Code. Mungu amekasirika sasa. And very fast, look at what happened. Na angalia chenye kimetendeka. Look at when the Lord sent me to prophesy the Pakistani earthquake. Angalia wakati Mungu alinituma niweze kutabiri kuhusu tetemeko la ardhi ya Pakistan. Until it happened and I said historic, never seen before. Mpaka ikatendeka na nilisema itakuwa ni tukio la kihistoria ijetendeka tena. Look at Nyamira when the Lord used me to talk now to Russia, said that a historic earthquake is coming to hit Russia and Iran. Look at what happened in 2 weeks. Angalia wakati nilikuwa kule Nyamira wakati Bwana alinieleza nitabiri kuhusu mtetemeko wa ardhi ambao ulikuwa inaenda kutendeka kule Rusia and Iran. Na Iran. Angalia chenye ilitendeka. In 2 weeks. Baada ya wiki mbili tu. This is the beginning of birth pain that Jesus was talking about. Hii ndiyo mwanzo wa utungu yenye Yesu alikuwa akiongelea. And he said immediately after the beginning of birth pain. Alafu anasema punde tu baada ya mwanzo wa utungu. When you see the beginning of birth pain. Unapoona mwanzo wa utungu. Then you should know that the rapture of the church is near. Unafaa ujue kwamba unyakuzi wa kanisa iko karibu. I'm about to come for the church. Yeye karibu aje kwa ajili ya kanisa. And then he will take the church. Alafu atachukua kanisa. And then you go straight into the tribulation. Alafu utaingia katika taabu. And then the first 3.5 years is the tribulation. Miaka tatu na nusu za kwanza ni ya mateso. And then the next 3.5 is the great tribulation. Alafu miaka zingine tatu na nusu ni taabu kuu sasa. And then you come the day of the Lord now, the second coming of the Lord. Alafu utaingia katika siku ya Bwana, kurudi kwake Bwana Yesu mara ya pili. And then you will begin to go into the millennium when the enemy is bound. Sasa utaingia katika millennium wakati adui sasa atakuwa amefungwa. And the Lord will come to reign with the saints. Alafu Bwana atakuja kutawala na wateule. And when he's coming back during that time with the saints, he's coming back with the raptured saints. Na sasa wakati atakuwa kirudi wakati huu atarudi na wateule ambao walinyakuliwa. And that's why in this scripture we just read in the book of Revelation 13 verse 8. Na hiyo ni kwa sababu tumesoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 13 mstari wa 8. He's saying all the inhabitants of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. Biblia inasema na watu wote wakaao juu ya inchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. He is saying it's very critical that you make sure your name is written in the Lamb's book of life. Anasema ni jambo la maana sana uhakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uhai cha mwanakondoo. So when the Lord comes for the church, he will take you with himself. Ili Bwana akikuja kwa ajili ya kanisa akunyakue uende pamoja naye. In other words, kwa maneno mengine, you begin to understand that if your name is not written, unaanza kuelewa ya kwamba kama jina lako halijiandikwa, you are going to straight away go into the tribulation where there will be the beast. Utaingia katika taabu penye kutakuwa na huyo mnyama. And the false prophet of the beast. Mnabii wa uongo wa mnyama huyo. And then there is going to be the abomination of the desolation. The abomination of the desolation, which means they will stop the sacrifice being offered to the Lord. Inamaanisha kwamba utaingia katika majira ambapo watakomesha sadaka ambayo utatolewa kwa ajili ya Bwana. That is the desolation, and then they will create a statue, a figure in the temple, and people worship that figure. Alafu wataumba umbo pale hekaluni na watu wataliabudu umbo hilo. And the Bible says us very clearly that there will be a lot of tribulation for the Christians that will not wear the mark of the beast. Na Biblia inasema wazi ya kwamba kutakuwa na taabu nyingi kwa Wakristo ambao hawatakuwa na alama ya mnyama huyo. And yet we see that the Lord also himself promises that he will send them a spirit of confusion to confuse the Christians to believe that beast and the statue. Na Bwana anaahidi ya kwamba atatuma roho wa kuchanganyikiwa ili iweze kuchanganya Wakristo ili wamwabudu hicho kiumbe. That's why it's very critical that you find your name written in this book of life, somebody. Ndio maana nakueleza ni jambo la maana jina lako lipatikane limeandikwa katika kitabu hiki cha uhai mtu. We are just laying the foundation. Tunaweka tu msingi hapa. Let us continue, somebody. Hebu tuendelee mtu. Revelation 17. Tusome Ufunuo mlango wa 17. Revelation 17 verse 8. Ufunuo mlango wa 17 mstari wa 8. The book that we find called the book of life. Kitabu ambacho tumepata kinaitwa kitabu cha uhai. Again, Revelation 17. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 17 verse 8 mstari wa 8. This is what it says. Hivi ndivyo anasema. The beast which you saw once was, now is not, and will come up out of the abyss and go to his destruction. The inhabitants of the earth whose names have not been written in the book of life from the creation of the world
will be astonished when they see the beast, because he once was, now is not, and yet will come. Biblia inasema ya kwamba, yule mnyama uliye muona alikuwako nae hayuko. Nae yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasio andikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Watastajabu wa muonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako. Nae hayuko, nae atakuwa. Listen to me, listeners. Nisikize mpendwa msikizaji. I am just emphasizing to you the importance of getting your name written into this book. Ninakusisitizia tu umuhimu wa jina lako lipatikane limeandikwa katika kitabu hiki cha uzima. The Lamb's Book of Life. Kitabu cha mwanakondoo wa uhai. It is extremely critical that your name be written in this book. Ni jambo la muhimu sana jina lako lipatikane limeandikwa katika kitabu hiki. He says you will be astonished, shocked. Anasema utastaajabu. We are still building the foundation about the white throne of judgment. Tonight's teaching is on the white throne of judgment. How do you present yourself there? Tunaweka msingi kwa ajili ya mafunzo kuhusu kiti cheupe cha enzi cha hukumu. Unaweza kujiwakilisha namna gani mbele za kiti hicho? And so let us continue now to build the foundation. Wacha tuendelee kujenga msingi. The book of Revelation 20. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. The book of life. Kitabu cha uhai. And the white throne of judgment. Na kiti cheupe cha enzi cha hukumu. What should you do as a Christian? Unafaa ufanye nini kama Mkristo? To make sure that your name is in the book of life. Ili uhakikishe kwamba jina lako liko katika kitabu cha uhai. We are just building a foundation here, somebody. Tunaweka tu msingi hapa mtu. The book of Revelation 20. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Verses 11 to 15. Mstari wa 11 hadi wa 15. It says, then I saw a great white throne, and him who was seated on it. The earth and the sky fled from his presence, and there was no place for them. Biblia inasema ya kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye inchi na mbingu zikakimbia uso wake na mahali pao hapa kuonekana. Listen to me, precious listeners. Munisikize wasikizaji wa dhamana. The darling of heaven. Kipenzi cha binguni. The darling of your heart. Kipenzi cha moyo wako. Your redeemer. Mwokozi wako. Your lover Jesus. Mpendwa wako Yesu. The one that has always healed you, loved you, blessed you. You have been told all the sweetness about Jesus. Ambaye amekupenda, amekubariki, umefunzwa kuhusu utamu wote wa Yesu. But now you begin to understand. Na sasa unayapata kuelewa. That when it comes to the white throne of judgment, ya kwamba ikifika ni kiti cheupe cha enzi cha hukumu, when he sits on that seat, wakati anakaa katika kiti hicho, those in heaven and on earth, in the sky and down, flee, they run away. Wale walio mbinguni na hata hapa ulimwenguni watatoroka. He said they fled from his presence and there was nowhere to run to. Biblia inasema wakatoroka kutoka katika uwepo wake na hakukuwa na pa kutorokea. All of a sudden you find out that you have to run away from him. Baada ya muda mchache unapata ya kwamba sasa lazima utoroke tu, utoke. I told you today. Nilikuambia leo. You will know something about Christ that you have not been told. Utajua kitu kumuhusu Yesu ambao hujafunzwa. The nature of Jesus. Utu wa Yesu. That you have not been told. Ambao hujafunzwa tena. You will know tonight. Utajua usiku wa leo. He says the sky and the earth running away from him. Anasema viumbe vyote juu mbinguni na hata hapa ulimwenguni watamtoroka. When he sits on the white throne of judgment. Anapokaa katika kiti hicho cheupe cha enzi cha hukumu. Hallelujah. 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 Running away from him. Wakimtoroka yeye. The skies, those in the sky, those on earth, eventually now, instead of running to Jesus, they're running away from him. Wale walio angani, wale walio binguni, na wale walio hapa ulimwenguni, badala ya kumkimbilia Yesu, sasa wanamtoroka. Hallelujah. Hallelujah. What a tremendous time the church has entered into. Ni majira ya muhimu kiasi gani kanisa imeingia. Absolute truth has come out. Ni ukweli kabisa umetokea sasa. Tusome mstari wa 12. Then I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the book was opened. Listen, and the book were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they did, what they had done, as recorded in the book. The book was removed. Hallelujah. Listen to me, somebody. I'm repeating this today. Verse 12, he says, then I saw the dead, the great and the small, standing before the throne, and books were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done,
as recorded in this book, somebody. Biblia inasema katika mstari wa 12 ya kwamba, nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika kitabu hicho katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. You begin to understand eventually. Unaanza kuelewa ya kwamba, that all of a sudden, ya kwamba baada ya muda mchache, then it turns out, anageuka, that inside this book, ya kwamba katika kitabu hiki, he's talking about books. I told you there is more than one book. Anaongea kuhusu vitabu. Nilikueleza ya kwamba kuna zaidi ya kitabu kimoja. And he said the book of life was opened. Anasema kitabu cha uzima kikafunguliwa. And then all of a sudden, alafu baada ya muda usio mrefu, you have to give account on everything you ever did. Lazima utoe ushuhuda wa, recorded in this book. Lazima utoe ushuhuda wa kila kitu ambacho ulifanya ambayo imeandikwa katika kitabu hiki. As a Christian, kama Mkristo, you begin to understand, unaanza kuelewa, that everything you do, ya kwamba kila kitu tu unachotenda, you must give account of it. Lazima utoe ushuhuda kuhusu kitu. Very critical before this throne. Ni muhimu mbele ya kiti hiki. But Lord, lakini Bwana, you said you forgot my sins, you forgave. Ulisema kwamba ulisahau dhambi zangu, ulinisamehe. And my name was written in the Lamb's Book of Life. Na jina langu likaandikwa katika kitabu cha mwanakondoo wa uhai. Lord, you said you don't remember this thing. Alafu Bwana ukasema hukumbuki mambo haya. And many people may have taught you. Na watu wengi labda wamekufunza. That you see, once you've received the Lord, your name is written. That's it now, finished. Ya kwamba, nobody can, now you're going to heaven. Ya kwamba now you can even sin, you can go back and forth and come back, church out, church out. Ya kwamba baada ya kuokoka jina lako sasa limeandikwa katika kitabu hicho, na sasa unaweza kuenda binguni baada ya kutenda dhambi na kutubu na kutoka na kurudi, kutenda na kurudi. Always going out of Christ, out in, out in. Kila mara unatoka nje ya Yesu, unaingia tena, unatoka, unaingia, unatoka, unaingia. And yet we have seen he is capable of blotting out your name from this book. Ya kwamba anaweza kuvuta jina lako katika kitabu hiki. And now it becomes important to me here. Na sasa ni muhimu sana kwangu hapa. That he is saying now that, look, you have to give account on everything you ever did before the white throne. Sasa nasema lazima utoe ushuhuda kuhusu kila kitu ambacho ulitenda. And he's going to judge you. Na atakuhukumu. The darling that you love so much. Kipenzi ambao umependa sana. All of a sudden he wants to know everything you ever did. Sasa anataka kujua kila kitu ambacho ulitenda. And tonight I'm going to take you deep. Na usiku wa leo nitakuingiza ndani. You are going to re-examine your Christianity. Your walk with the Lord tonight. Utachunguza Ukristo wako, mtembeo wako na Bwana usiku wa leo. I'll bring you to a place where he's saying he's going to judge even the thoughts of your heart, not just the things you did, what you ever thought about. Nitakupeleka hata katika kiwango kingine ambacho atahukumu fikira ya moyo wako, sio tu vitu ambavyo ulitenda, hata fikira. You are going to be shocked. Wewe utashanga, utastaajabu. You'll find that he's going to judge even the thoughts of your heart and mind. Utapata ya kwamba atahukumu hata fikira ya moyo wako na hata mawazo yako. Verse 13 of Revelation 20. Tusome mstari wa 13 wa Ufunuo mlango wa 20. The sea gave up the dead that were in it, and the death and the Hades gave up the dead that were in them, and each person was judged according to what they had done. Biblia inasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Verse 15. Mstari wa 15. Listen to me, listeners. Msikize wapendwa wasikizaji. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Jesus that has loved you, now is going to have you thrown into the lake of fire. All of a sudden, he is throwing you to the lake of fire. Mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Angalia huyu Yesu ambaye ni kipenzi, kipenzi chako. Sasa anageuka, anakutupa katika ziwa la moto. You have been taught the sweet Jesus. Wewe umefundishwa kuhusu Yesu mtamu. That you can abuse. Ambaye unaweza kumutusi. You receive him today, tomorrow you reject, you and sin, you come back, you bribe him with 1,000 shillings in the church. Unampokea leo, kesho unamkataa huko katika dhambi, unatoa hongo ya shilingi 1,000, alafu unarudi kanisani Jumapili. And then on Friday again you are
and fornication, sexual sin. Alafu Ijumaa tena wewe uko katika dhambi ya ngono. And then you come back again and put 1000 shillings. Alafu unarudi tena unaweka shilingi 1000. And then unatoa. You begin to understand that actually this Jesus. Unaanza kuelewa ya kwamba hakika huyu Yesu. When it comes to that day when he will sit in the white throne of judgment. Itakapofika siku hiyo wakati atakaa juu ya kiti cheupe cha enzi cha hukumu wa Mungu. John chapter 1 says nothing that is living was created without him. Biblia inasema katika Yohana mlango wa kwanza ya kwamba hakuna kiumbe chochote ambacho kinaishi iliumbwa bila yeye. And you see that he created you, but on that day he will deny you, get you, throw you into the lake of fire. Unaona ya kwamba alikuumba, lakini siku hiyo yeye atakukataa na atakutupa katika ziwa la moto. That is the Jesus you have not known. Huyo ndiye Yesu ambaye hujajua. That is the Christ you have not known. Huyo ndiye Kristo ambaye hujamjua. The judging Christ. Yeye ni Yesu anayehukumu. Hallelujah. Hallelujah. Remember the reason this teaching is being brought to you. Jua ya kwamba sababu wewe uletewe mafunzo haya is so you can be able to prepare for this very mighty event. Ili ujiandae kwa ajili ya tukio hili kuu. So it's very important that as we continue you look at some of the things that the Lord is looking for from you. Tukiendelea utaona baadhi ya mambo ambayo Bwana anaangalia kutoka kwako. And I'll just mention a little bit on servanthood right now. Na sasa nitataja tu kidogo kuhusu utumishi. But first let's read Revelation 21. Kwanza tusome kitabu cha Ufunuo mlango wa 21. On this white throne of judgment. Katika kiti cha enzi cheupe cha hukumu. Revelation 21. Ufunuo mlango wa 21. Verses 22-27 for now. Hallelujah. Hallelujah. This is what he says. Biblia inasema hivi. The 12 gates were 12 pearls, each gate made of a single pearl. The great street of the city was of pure gold, like transparent glass. Biblia inasema na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. I did not see the temple in the city because the Lord God Almighty and the Lamb its temple. Nami sikuona hekalu ndani yake kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na mwanakondoo ndio hekalu lake. The city does not need the sun or the moon to shine on it, for the glory of the Lord gives it light and the Lamb its lamp. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza kwa maana utukufu wa Mungu huitia nuru na taa yake ni mwanakondoo. The nations will walk by its light and the kings of the earth will bring their splendor into it. Na mataifa watatembea katika nuru yake na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. On no day will its gates ever be shut, for there will be no night there. Na milango yake haitafungwa kama mchana kwa maana hamna usiku. The glory and the honor of the nations will be brought into it. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Nothing impure will ever enter it, nor anyone who does what is shameful or deceitful, but only those whose names are written in the Lamb's book of life. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uovu, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Precious listeners. Mpendwa msikizaji wa dhamana. Now you can see the importance of your name being in the Lamb's book of life. Sasa unaweza ona umuhimu wa jina lako kupatikana katika kitabu cha uhai cha mwana kondoo. You see that even in the New Jerusalem. Unaona hata katika Yerusalemu jipya. The city of God. Mji wa Mungu. The city that has no need for sunlight or moon. Mji ambao haitaji jua wala mwezi. The glorious city of the Lord. Mji wenye utukufu wa Bwana. You see that he will not care much. Unaona ya kwamba haitajalisha. But he will care about whether your name is in the book or not for you to enter that city. Lakini itajalisha kama jina lako linapatikana katika kitabu hicho cha uhai ndiposa upatikane katika mji huo. And you have seen very clearly that none of those who are shameful or who are deceitful will be able to enter that city because their names will not be found in this book. Unaona ya kwamba hakuna yeyote atakaye kuwa na aibu ama ni muongo ambaye jina lake litapatikana katika kitabu hicho. So we need to be very careful viewers to understand exactly what are the things the Father is looking for so the Lord Jesus may include our names in that book. Tunafaa tuwe makini wakati ambapo tunaangalia
baadhi ya vitu ambavyo tunafaa tuwe navyo ndiposa jina letu lipatikane katika kitabu hicho cha uzima. So some of the things you see, deceit for example, lying, just deceitfulness. He says none of those people will be found in that book. And how much has the church lied? Anasema uongo, mpendwa msikizaji. Anasema hakuna jina la muongo ambalo litapatikana katika kitabu hicho. Na kanisa limedanganya mara ngapi? Just take deceitfulness. Hebu angalia tu uongo. And I'm just mentioning bit by bit. I want as we continue so you see some of the key elements, the key things that you need to be able to have in order to enter the book of life. Ninataja moja baada nyingine ili tuweze kuelewa baadhi ya vitu ambavyo unafaa uwe navyo ndiposa jina lako liandikwe katika kitabu hicho cha uhai. Now we are seeing that in the New Jerusalem. Tunaona ya kwamba katika Yerusalemu jipya, they will go according to the book of life of the Lamb of God. Wataenenda sawasawa na kitabu cha uzima wa mwanakondoo wa Mungu. And yet we see two things here, the shamefulness and deceitfulness. Na sasa tunaona vitu viwili hapa, tunaona aibu na uongo. Who are the people that have ashamed Jesus? Ni wakina nani wamemwaibisha Yesu? The book of Hebrews, we're not going there now, just write it if you're writing, you can read later. Kitabu cha Ibrania tusomi sasa, utasoma baadaye, andika tu. The book of Hebrews chapter 6 verses 4 to 6. Kitabu cha Ibrania mlango wa 6 mstari wa 4 hadi wa 6. The verses, mistari, of the song of Moses, ya wimbo wa Musa, that the church has not sung, yenye kanisa haijaimba. These are some of the verses, Hebrews chapter 6 verses 4 to 6. Kitabu cha Ibrania mlango wa 6 mstari wa 4 hadi wa 6. And he says very clearly, na anasema wazi kabisa, that it is impossible for those who have been enlightened, ni ya kwamba haiwezekani kwa wale ambao wamefunuliwa, or once received the gift of the Spirit, au wale ambao walipata karama ya Roho. And he goes on and on and on, he says if they fall away kimaksudi, it is impossible for them to be brought back to repentance. Wakianguka tena kimaksudi, wakijua, ni vigumu sana waweze kutubu ama wapewe toba. Because to their loss, they are crucifying the Son of God all over again. Kwa sababu wanamsulubisha mwana wa Mungu tena. And subjecting him to public shame. Na wanamweka katika aibu wazi mbele ya watu. And so I am just bringing this to your attention so you can understand the book of Revelation here. Na kueletea haya ili tuelewe kitabu cha Ufunuo hapa. And he said, nothing impure will enter the city. Na anasema hakuna chochote kichafu kitaingia katika mji huu. Nor will anyone who does what is shameful, ama yeyote afanyaye mambo ya aibu, or deceitful, ama mambo ya uongo. And you see that receiving Jesus, na unaona ya kwamba kumpokea Yesu, and throwing him and going back to do sin, na kumtupa tena na kurudi katika dhambi. In Hebrews he says bringing public shame to Jesus. Katika kitabu cha Waebrania Biblia inasema kuleta aibu wazi mbele ya watu kwa Yesu. It makes me wonder which people will be in this book. Inanifanya nishangae ni watu gani watakuwa katika kitabu hiki. Surely the perfect bride of Christ is perfect. Kweli the harusi wa Kristo ni mkamilifu. Surely the perfect bride of Christ is surely perfect. Kweli kabisa the harusi mkamilifu wa Kristo ni mkamilifu. No cheats, no deceitful people will be in that place. Hakuna uongo, hakuna waongo ambao watapatikana hapo. No shameful people will be in that book. Hakuna watu wa aibu ambao watakuwa katika kitabu hicho. Just look at your life today as a ministry. Angalia tu maisha yako. Are you creating shame to Jesus? Unatengeneza aibu kwa Yesu ama are you deceitful to Jesus? Are you lying to Jesus, the Lamb of God, the owner of the book of life? Unamdanganya Yesu, mwanakondoo wa Mungu, mwenye kitabu cha uhai. He is the one that has power and authority to write your name or blot it out. Yeye ndiye ako na nguvu na mamlaka ya kuandika jina lako ama kuifuta jina lako katika kitabu. And the last segment I'm teaching is on the authority of Christ. Christ having the authority of God. Nataka tena tutajifundisha kuhusu mamlaka ya Yesu. Yesu kuwa na mamlaka ya Mungu. So we will look at that, but listen to me. He has the authority to write your name or blot it out of the book of life. Ako na uwezo wa kuandika jina lako au kuvuta jina lako katika the kitabu. The Father has given him authority. Baba amempa uwezo, mamlaka. Are you being deceitful to Jesus? Wewe unamdanganya Yesu. Are you creating shame on Jesus? Unamtengenezea Yesu aibu ama namna gani? Those are just two. Hayo ni mawili tu. I just want you as we walk on. Nataka tunapoendelea that you examine your life. Uchunguze maisha yako. And see if your name can be found in that book. Na uangalie kama jina lako linaweza kupatikana katika kitabu hicho. We are moving on now. Tunaendelea sasa. The book of Philippians.
Hebu tuende katika kitabu cha Wafilipi. Chapter 4. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. We are going to servanthood now. Tunaenda katika utumishi sasa. Philippians chapter 4. Wafilipi mlango wa 4. I want to start from verse 2. Naanza katika mstari wa 2. What does it take to have your name in this book? Inakugharimu nini ili jina lako lipatikane katika kitabu hiki? What does it take to have your name in this book? Unahitaji nini ili jina lako lipatikane katika kitabu hiki cha uzima? It says, I plead with Euodia and I plead with Syntyche to agree with each other in the Lord. And verse 3 says, yes, and I ask you, loyal yoke fellow, to help these women who have contended at my side in the cause of the gospel, along with Clement and the rest of my fellow workers, whose names are in the book of life. Biblia inasema ya kwamba, namsi Euodia, namsi na Syntyche, wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia, mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao kwa maana waliishinda nia injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Now I want you to look at the lives of these ones whose names are in the book of life. Nataka uangalie maisha ya hao ambao majina yao yanapatikana katika kitabu cha uzima. So you can be able to gauge yourself to see if your name can surely be in that book. Ili ujichunguze uone kama jina lako linaweza kupatikana katika kitabu hicho. In verse 3 says, yes, and I ask you, loyal yoke fellows, loyal, which means you have given yourself to the cause of the gospel. The Lord is saying that if you give yourself to the cause of the gospel with loyalty, how many times have you not been loyal to the gospel? Biblia inasema katika mstari wa 3 ya kwamba naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli, mjoli wa kweli. Kumbuka mpendwa msikizaji, hao ni wale ambao wamejipatia kwa ajili ya injili. To be loyal to the cause of the gospel. Kuwa na ukweli katika injili. How many servants of the Lord have been loyal to the cause of the gospel to be able to suffer? To get their names in the book of life of the Lamb of God. Watumishi wangapi ambao wamekuwa na ukweli katika injili. To suffer. Wateseke. To be loyal yoke fellows. Ili wawe wajoli wa kweli. Which means yoke together in loyalty. Inamaanisha mmeshikamanishwa pamoja katika ukweli. For the cause of the gospel. Katika mwanzo wa injili. And you find that even the Christians. Na unapata ya kwamba hata wa Kristo. He is talking about all people that want their names in the book of life. He's saying you have to be loyal for the cause of the gospel. To be along with people like Clement. Na anaongea kwa wale wote ambao wanataka majina yao yapatikane katika kitabu cha uhai. Ya kwamba lazima muwe wajoli wa kweli. Muwe wajoli wa kweli kama wakina Clementi hapa. So he's telling you of enduring suffering for the cause of the blood of Jesus. The gospel. Anasema kustahimili mateso kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya injili. How many of you Christians out there can endure for the gospel? One day and you jump out of church. Oh, my husband is this. Oh, my wife is this. Oh, I've lost my job. You are jumping out. You cannot endure. Ni wangapi wa Kristo hapo nje ambao mnaweza kustahimili na kuvumilia mateso kwa ajili ya injili? Siku moja tu wewe umetoroka kanisani. Oh, mke wangu sijui anafanya namna gani. Oh, mume wangu anafanya namna gani. Wangapi wanaweza kuvumilia? I am bringing you to understand what it takes for your name to be written in this book. Na kupeleka penye utaelewa chenye itakugharimu ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uhai. You have to be a loyal yoke fellow for the cause of the gospel. Lazima uwe mjoli wa kweli kwa ajili ya injili. You have to be yoked with people like Clement and Paul and John, being taken to prison, being locked in there for the cause of the gospel. Lazima ushikamanishwe na watu kama wakina Paulo, kama wakina Clement, ambao walipelekwa mpaka kule gerezani kwa ajili ya injili. Some of you just a little suffering. If you are told a job, leave Jesus today, otherwise you lose your job. Some of you would leave Jesus. Wengine wetu kwa ajili ya mateso tu kidogo wanamuacha Yesu. Ukiambiwa wacha Yesu na uendelee na kazi ama hapana, wengine wetu tutamuacha Yesu ili tuendelee na kazi. He is in other words saying, if you want your name to be written in the Lamb's book of life, you have to endure and suffer
for the cause of the gospel. Anasema kwa maneno mengine ya kwamba ukitaka majina yako yaandikwe katika kitabu cha uhai, lazima uvumilie mateso kwa ajili ya injili. Hallelujah. Hallelujah. His glory to see and rain down from heaven, fresh living water, bring us your liberty. Sing over the body of